Oh yeah, this is your boy Fred. Yeah, tuko hapa Mwatate na rafiki yangu hapa. Yeah, tunafanya mambo yetu. Najua 1 2 1 2 1 2 hapa tuko kijiweni. Yeah, tulivu. Tumetuliza manzee, hata kama kuna msoto lakini tumejikaza tu. Tunajibana hivyo hivyo yani. Yeah. Yani ndio maana yake basi. Huyu ni Fredwa, umeelewa? Na huyu ndugu yangu ni Wamoni. Wamoni. Basi sote hapa ni wasanii. Keep on checking our channel, Mjombake na Wamoni.